Haya, ndo tunaendelea kupokea oda. Hii ni mzigo ya wateja, tunaendelea kupaki. Karibuni sana. Ni mizigo ya ndege hii, tunailodi leo Jumatatu, tunategemea kwenye Ijumaa wateja watakuwa mpokea mzigo yao. Karibuni sana, au tembelea www.esmfaster.com uweze kuweka oda. Shipping sasa hivi hazichelewi. Kwa wiki mara 2 mzigo inaingia ndege, ambao ni non copy, isiyo ya vilipukizi, wala sio ya betri. Sehemu muhimu ambayo consolidate ili kusudi kwenye CDM zile consolidate sehemu moja, consolidate hiyo na hiyo nyingine, na hizo nyingine zinaweza kumwambia consolidate. Alafu hakikisha anaweka huo mzigo huo wanaofunga sasa hivi, hakikisha anaweka air cargo, alafu air cargo, alafu ile booster yenye 2 step supply ile ni nzito, aiweke CE cargo, ile safirisho kwenye maji. Huo anaofunga sasa hivi uende kwenye ndege. Hiyo kachanganya mafaili hapo, iko mzigo miwili tofauti. Kuna CE cargo na air cargo. Na hiyo air cargo ni no bet. Mimi niingie kwa mtandao.